Wapi? Mbona unalalia gari yangu? On yako. Tini yako? Sinakuliza kama wewe, ni yako. Watu wakuni kuna mtu akona gari? Unajua gari ni pesa ngapi? Excuse me. Toka! Toka! Utoke kwa gari yangu. Nitoki, unanipigia kelele juu nimekalia gari. Umesikia ikilia, juu nimekaliwa. Ulikuwa unataka kufanya nini? Sasa unasema nimeikalia, umesikia ikilia. Wewe unalala kwa nyumba bwana. Yale kwa nyumba, sasa unanikasirikia juu ya hii gari. Kwani tena nikilalia. Acha kuiguza hivyo, iguzangi hivyo. Hii sio ile ya kuvutuanga hapa mbele. Kwani nikilalia itafanya nini? Eh? Nikilalia itafanya nini? Ulikuwa unataka ulalie ifanye nini? Sijui unashanga unazidi kuniambia nini. Unajua umeilalia ikafanya kitu. Toka bwana. Kwani nikilalia. Can you move? Wao ushaisikia mtu ana. Can you move? Usiniongelee sasa hivyo pia kama gari ni yako. Kama nimelalia gari, wewe usisikie mtu amelalia gari. Gari ni yangu. Haya. Haya niongelee kama mtu mwenye ako na gari. Sikatai. Gari ni yako. Nikilalia inapata mimba. Reduce volume. Nakuuliza nikilalia. Unaongelea mtu mwenye ako na gari, excuse me. Kwa hivyo nikilalia itapata mimba. Pole pole. Na hata ikipata mimba si ni bahati. Utaenda upata kagari kingine kadogo kama. Unaongelea gari ama mimba? Sasa hata hii ni gari ya kushinda ukipigia mtu kelele. Hii ni gari ya kupigia mtu kelele. Usipigie polisi. Kuna mtu amelalia gari yangu hapa na kupigia. Unazidi kunipigia. Nitange mayai. Wacha nitakupigia. Na ingekuwa ni Pajero ama hizi gari kubwa kubwa. Si ungeniua. Nenda utafute Pajero ulalie. Si ungeniua. Nenda excuse me, can you move? Hii gari hata. Songa nani? You are wasting my good time. Do you know where I'm headed to? Na siwikia kwa gari uendeshe. Kwa nini unapitia anga kwa bonnet? Sasa naye ukikalia hizi manini hapa? Mimi manini? Eh? Manini? Hii pande ya nyuma. Nilalie pande ya nyuma. Nasema nyuma ya nyume umegusa gari yangu. Naweza toa pa hii nini? Kwanza nione nini umepaka hapa. Nasuite polisi wa traffic basi akuje angalie apime kama nimelalia gari. Kama kuna kitu mimi sijaiona. Yeah. Ni rasta mwenye akona tabia mzuri. Usiniongeleze hivyo juu gari kia gari yako uendeshe. Eh, yeah, move. Look at yourself. Na ungekuwa na hizi kubwa. Na next time nikikupata umelala hapa, utajua ujui. Last warning. Madam, enda mulala na huko kwenu. Sasa huyu ananipigia gari atijini mnalia gari. Mbona analalia gari yangu? Eh? Si eti kidi ya kuongea, acha kumfurahisha. Acha kumfurahisha. Eh? Huyu sio brother wangu aweka ngirasta. Ah, ingia gari yako uendeze. Naweza ilalia hata. Naweza ilalia hata hivi. Unaona sasa?